Exactly. Martin Kivuyo. Itakuwa nacheza na akili yako tu. Umekusudia kufanya nini? Mina siri nzito sana nataka kuzungumza na wewe. You give me hard time. Seriously. Tell me the truth before I lose my temper. Sina neno jingine la kukuambia ila kila wakati kukumbuka hili. She's about to die. Utakuja kufa bila kuwa na mwanamume unayempenda. Unaniharibia furaha yangu. You do big mistake. Hata nikiwa nimekufa, nikiwa mbele za Mungu, nikialipia maovu yangu. Mapenzi yangu kwako hayatokwisha mpaka mwisho wa dunia. Martin, sio size yako. No, the boat didn't cost.